Hii ndio mbwa. Ni kufuatana zinakimbizana. Siwezi kufuatana na kitu kama hivyo. Hii sasa ukifuatana nao na ikuume. Iko na meno mbaya nini sana. Hii kina struggle sana bana. Kamuko kaliumia wa. Kalikatwa. Na tumaa. Lala hapo. Lala. Keti. Lala. Kina kunia bwana. Na ni kazi po. Kinapata, pia kukunia kinapata shida bwana. Yes, najua hizo lembu za nyuma. Oni kukojua kina kojua. I think the same spot here for me here. Na kuna ingine pale kwa mti kando pale. Na type ingine hapa huko. Kama ni pisi.